Samuel Ruto, hii vitu sisi tulikupikia kura, sisi wanabodaboda, unaturutisha nyuma, unatuambia vitu yenye unataka kutuletea pikipiki za stima. Sisi hatutaki vitu ya stima, punguza mafuta, ndio tufanye kasi, ndio tupate pesa. Vitu yenye unafanya hii, sisi tumekataa, ni tumekataa kama wanabodaboda. Sisi watu wa Kakamega tumekataa hiyo mambo yote kabisa. Ni tunasema ya kwamba, pahali huko saa hii, urejeshe maneno, urejeshe petroli, iruti chini, pahali ilikuwa. Shilingi 120 ndio tunahitaji. Kama serikali itachukulia hii mkonda ambayo sisi kama wanabodaboda tuko na hii sheria, tunaenda kuchukua sheria kali. Sisi watu wa makari pamoja na watu wa bodaboda tutaenda kuandamana hii Kenya mzima, kwa sababu tutaenda paka state house, kwa sababu tunaumia. Sakayo must go. Mimi naumia, hata saa hii nisijui watoto watakula nini. Maisha ni ngumu. Tangu kwanza waongeze mafuta. Mafuta ikiongeza, mafuta inaongeza kila kitu. Mafuta ikiongeza, inaongeza kila kitu. Hata mboga sokoni, hata kila kitu kinaongeza. Sisi hatuna pesa. Pesa ile tunapata kidogo kidogo, unashughulikia watoto. Watoto wakienda shuleni wanafukuzwa. Maisha ya kuwashughulikia hata imekuwa ngumu. Juu unaona ile pesa unapata kidogo, hata unashindwa kuwalipia school fees. Walisema watoto watasoma bure. Kila siku watoto wako barabarani. Akifika shuleni leo, kesha yuko nyumbani. Mwalimu anataka zero balance. Natoka wapi? Wewe umetoka nyumbani leo. Mama ametoa wapi hiyo pesa usiku? Mzazi ametoa wapi pesa hiyo usiku yenye unatakana urudi shuleni nayo kesho? Na umetoka leo. Haikukua. Kesho unarudishwa nyumbani, imetoka wapi? Juu unaona hata watoto wanatembea mguu kutoka shuleni, wengine wanatoka Chavakali, wengine wanatoka hata Nyang'ori, wanakuja kwa mguu mpa. Juu hata fare sasa una ya kumpatia arudi nyumbani. Serikali tengeneze maneno, irudishe mafuta chini. Mafuta ikirudi chini, kila kitu automatically inarudi chini.